기억한 걸 뭔가 있어. 고작기 놈의 놈의! 개치! 나 우지에레세. 비아샤라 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 엔디 싸워 mkuu. 아이엔디 mzuri. 왜 이렇게 나 이렇게 나? Anasema kuna mtu hakutakii na biashara yako. Ndio mkuu. Unauza nini? Panty. Boksa. Bote zile za ndani. Bazenga anasema kuna mtu hakutakii na biashara yako. Unataka kumpa kasoro. Biashara yako ipate kuendelea. Shetani wako ni mgumu. Keti! Dan, Dan! Mali mekamu! Mali hiko stock hiko, wekamu! Mapantiz hiko. Ugedo aziezi mtosha. Tamshonea, but wekamu. Sawa. So.